wananyasi wakubali mkayanga ndeplase o waje mafrike hamadasi makongo manyomenji ya Afrika ikawo zirunda ukomori nezirunda hunda wa mweze ntiza hao ngalifanya umusafari waje wakemazahidi waone wakati wakumori wakumbua wenzi ya hao ezafanyisha mali rikamazahi ezjofanyisha wenzi ya watu watu kamazahi ya wuti da siasi che shanga wika mayuruna ngawozivira uko divoire ngawozivira o gine zejanibu za siasa za tsangani habano mzazi mwenzeru bihajuha hati ya mkaba mdu hamtende ani heni mahala mjoheda gasi usoni manu riwanie yesharia shahatu shitiro alilo riwanie uwana hatu unuangroma hatu unuwazaza hatu risala simbanyani ni wangu mwanzo mje mrenge yezi usiku wa maudu huka azali hesangwenu zaki sha gani mwambie unukaya hini mjoka ufanya garanza umzaze mwenzai ubi ya tedi usoni mtifanye rogo mwejaripara hukaya sitoka maupoze karti parti politik shari kamati huwania eshari ya shahatu huwania uwana hatu rawana ume rawajati gari tukuzao mzaze mwenzerumbi mkomori hukawo de ujo na males de utumo guhunzo volovolo guhuzo volovolo guhuzo mada wangu ya hoho guhuzo ili ya lele mwana mwana ya jia mlele alengeleo mzaze kana ujo ulala na minga mrengo wakati mtiti hukanga sina msa farara nzoro havaha nirande omaji mzazi mwenzarumbi hususan madam Abdala Abdu Hassan Agwa hukaya woine mzazi revolutionaire woine mzazi yalela aeche hawakati uka emrume hatilwa shivani hata wa mchi hata wa heni mahala yoshida yangalie uwana hahi ye mwana emzazi hoi harenge ze ndogo pia hangalia ye mwana hahi ye mwana hahi muhamadi hahundu ye baki ya hahi gani mshukuri yao panda hatangani hajawa la wana walono wazaze na wababa walogu babuni wahundaze bakiza hau ngari mshukuri yao assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gwishiele kutino pia na tumende Rumi mwandu wajibuwa ni nchuku ya yawa amu hifamini amu jangieni muke mengoni uvaru masuili mwae taraifana rekipe vya aljana tufirdaus musunga mwono marangamu mchumshe wa kutaze Rumi ayo mwadhani chekolimu listawi mfoyorua masuma kutu Merci. Deux secondes, juste deux secondes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa madame la présidente Wahida Wilaya Haki Baraka. Monti, est-ce que vous avez accueilli, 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 est-ce que vous avez accueilli,
Si je veux accueillir appel de ma fée, nous allons accueillir ma fille, pour aller là, Ino aibu negangar tsahau linde tosha johari na tiji lobi wakuwa na zibana zamu lezame yama mercenari kertsahau mroa chawani zibana zade otena na mdisha nyo nungwe risawa na mdisha nyo nungwe risawa mbojuzi tsono ilafu mwena razidaila rungu wanani mdola zina lani ilafu mwena razidaila na razidaila Mustafa wananyangu mashabi mbilo bani nikongo mjua hastora Mustafa kweli leo 2020 nasi Mustafa na hima rungu ujije wana nazali hakiswa nga wana mwana za komori Mustafa ikao amba wenge shirewe hakso de ntino na kwana na wazungu leo leo ngirwa na wasina wasima komori msata na Mustafa ya bashuke pare na lungo cha mawe mashabagi na mungrongo zoni mungrongo cha nasi haso ntipia ya ukana aimu aimu suswa na wasima shabagi aimu derifa nyao kaisi amudu ya ukana leo Mustafa lungo cha na ufungwa ilazimu dunguda na mne kwa kontrandu Mustafa hakika amumbone example nisi wasina mzara ngulo mzegeti kwa hika ni hamba kunjulio yede mzi watu nisi dunguda na mba kontrandu remainzi mzegeti kusina udronda mahano ya kula numoro kutuwe kutuwe na rungu angerja kwa kontrandu iyo ni namna lazima Mustafa kele wone mama ni hae na Mustafa kasi tena ya ukana lukuja mwanyambana ata lukuja herikyo watu na prison tena na hapa nuko mashababu mwanangu ndini mwanangu ndiko mashababu nuko kushuwa zino mwezi mwezi ya maina ata mwezi mwezi ya mwezi ya mwezi ya na mchendo mundu nga nyuma mana ndiko kwa nila kurungwa na mwezi ya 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 mwezi mwenye ni kato sikuta rumamba nge tendo mea atoroka na mpishuwa ni mjemne na mwede mwane mwana mea mana sikuta rumamba zede kwa mashababu ya mwezi amrozio babo hausansike mbile na umambiani amba walisi ngeshita nao na marse wati na wendi komori Ah,
Oui.